Mwai Kibaki alikuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya kuanzia mwaka wa 2002 hadi mwaka 2013, akiwa ametanguliwa na rais wa kwanza Mzee Jomo Kenyatta na rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi. Mwai Kibaki, na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu wa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Jina lake la kubatizwa ni Emilio Stanley. Kibaki alizaliwa Novemba tarehe 15 mwaka 1931, huku akiwa mtoto wa mwisho kati ya watoto wanane kutoka kwa familia ya wakulima wadogo wanaoishi Gatuyaini, kaunti ya Nyeri. Mwai Kibaki bado anasimama kama mmoja wa wabunge waliokaa muda mrefu zaidi nchini Kenya, na kufikia wakati wa kustaafu kwake kutoka ikulu mwaka 2013. Ndani ya muda huo aliwahi kuwa mbunge, waziri, makamu wa rais, kiongozi wa shughuli za serikali, kiongozi wa upinzani rasmi na rais. Hakuna mtu angeweza kufikiria kwamba mtoto huyu wa mwisho wa wakulima wadogo angejizolea umaarufu mkubwa kisiasa na kitaaluma katika nchi ya Kenya baada ya uhuru. Na hapa ndipo hadithi yake ilipoanzia. Akili na uwezo wake wa kujifunza ulidhihirika tangu akiwa mdogo, na mwaka wa 1947 alihitimu kusoma katika shule ya upili ya Mangu maarufu kaunti ya Kiambu. Nyota yake iliendelea kupanda katika duru za kitaaluma baada ya kutunukiwa ufadhili wa masomo katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda mnamo mwaka 1951, ambapo alisomea shahada ya kwanza ya sanaa katika uchumi, historia na sayansi ya siasa. Alihitimu miaka minne baadaye kwa heshima ya daraja la kwanza. Akiwa huko pia aliwahi kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha wanafunzi wa Makerere kati ya mwaka 1954 na mwaka 1955. Mwai Kibaki kisha alipata ufadhili wa kusoma katika shule ya uchumi wa London kuanzia mwaka 1955 hadi mwaka 1958, ambapo alipata ufaulu mzuri katika uchumi na fedha za umma na kuhitimu kwa kishindo. Aliporejea Afrika Mashariki, Kibaki alihudumu katika chuo kikuu cha Makerere kama mhadhiri msaidizi katika idara ya uchumi kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1960. Mnamo mwaka wa 1960, Kibaki alihama chuo kikuu cha Makerere na kujiunga na chama cha Kenya African National Union, yani KANU, huku akijitosa katika siasa za kitaifa. Baada ya Kenya kupata uhuru mnamo mwaka 1963, alishinda kiti katika bunge la kitaifa la eneo bunge la Denholm, ambalo sasa ni Makadara katika kaunti ya Nairobi. Maisha yake ya kisiasa yalipanda daraja mwaka wa 1965 alipoteuliwa kuwa waziri wa biashara na viwanda, na baadaye akahudumu kama waziri wa fedha kati ya mwaka 1969 na mwaka 1982. Kibaki aliteuliwa kuwa makamu wa rais wakati Daniel Arap Moi alipopanda kiti cha urais baada ya kifo cha Jomo Kenyatta mwaka 1978. Katika baraza la mawaziri la Moi, mwanzoni alikabidhiwa wizara ya fedha, lakini Kibaki alizidi kujikuta katika msuguano na rais Daniel Arap Moi, na mnamo mwaka wa 1988 alibadilishwa kama makamu wa rais na Josephat Karanja na kuhamishiwa wizara ya afya.
Wakati huu machafuko wenyewe kwa wenyewe yalikuwa yakiongezeka miongoni mwa watu, na upinzani mkali dhidi ya sera dhalimu za Moi ulilazimisha kubatilishwa kwa kitengo cha kikatiba kilichoweka utawala wa chama kimoja cha KANU. Kenya sasa ilikuwa nchi ya vyama vingi, na mabadiliko haya yaliwezesha kuanzishwa kwa ukomo wa mihula miwili ya urais. Na huku sheria sasa ikiruhusu zaidi ya chama kimoja katika ulingo wa kisiasa, Kibaki alijiuzulu wanachama wake katika KANU mwaka wa 1991 na kuunda chama cha kidemokrasia mwaka 1992, na mwaka 1997 alimpinga rais aliye madarakani Moi kwenye kura, na mara zote mbili alishindwa. Mnamo mwaka 1998 alikuwa mkuu rasmi wa upinzani, na kufikia wakati huo ilikuwa wazi kwamba Moi hangeweza kikatiba kuwania muhula mwingine, na Kenya itakuwa na rais mpya kuanzia mwaka wa 2003. Na tunapoangazia uchaguzi wa mwaka 2002, mnamo Septemba mwaka 2002, Kibaki alijiunga na kundi la wanasiasa mashuhuri akiwemo Raila Odinga, Charity Ngilu na Michael Wanyama kuunda muungano wa kitaifa upinde wa mvua ya Ninaka. Muungano wa vyama vingi ulimteua Kibaki kama mgombeaji wake wa urais. Wiki chache kabla uchaguzi, Kibaki alihusika katika ajali ya gari na kupata majeraha mabaya. Ingawa alikuwa anatumia kiti cha magurudumu, aliendelea na kampeni yake na kumshinda kwa urais mrithi mteule wa Moi ambaye wakati huo alikuwa Uhuru Kenyatta. Katika uchaguzi wa bunge, NAK ilikishinda chama tawala cha KANU ambacho kilikuwa kimetawala Kenya tangu uhuru wa nchi hiyo. Baada ya miaka 24, Kenya ilikuwa na kiongozi mpya. Rais Mwai Kibaki na timu yake walifanya haraka kuanza kutekeleza baadhi ya ahadi za uchaguzi walizotoa, ikiwa ni pamoja na kufufua uchumi na kukabiliana na ufisadi uliokithiri hasa katika utumishi wa umma. Mabadiliko makubwa pia ya kiuchumi yalitekelezwa na Kibaki wakati wa muhula wake wa kwanza kama rais. Hata hivyo, ufisadi ambao pia alikuwa ameahidi kupambana nao wakati wa kampeni zake za uchaguzi ulisalia kukithiri. Na tunapoangazia uchaguzi wa mwaka 2007, uchaguzi wa tarehe 28 Desemba mwaka 2007 ulimrudisha Kibaki kwa kipindi cha pili kama rais. Uchaguzi huu ulipingwa na chama cha upinzani ODM na watazamaji wa kimataifa kuwa matokeo hayo hayakuwakilisha matakwa ya Wakenya. Hisia hizi zilisababisha ghasia kuibuka katika kaunti mbalimbali ikiwemo kaunti ya Nairobi, Kisumu, Eldoret, Kericho, Mombasa na sehemu zinginezo nchini. Kibaki aliapishwa upya kuwa rais wa Kenya masaa machache tu baada ya kutangazwa kuwa mshindi, hafla iliyofanywa katika bustani ya ikulu ya Nairobi mbele ya walikuwa wachache walioruhusiwa kushuhudia. Kamati iliyobuniwa kutathmini ukweli wa mambo katika uchaguzi huo wa urais iliongozwa na jaji mstaafu kutoka Afrika Kusini Johanna Kriegler iliripoti kwamba mshindi katika uchaguzi huo wa urais wa mwaka 2007 angeweza kujulikana. Hii ni kwa sababu ya wizi wa kura ulifanyika katika sehemu nyingi nchini na ulitekelezwa kule mashinani na wafuasi wa upinzani wote katika kinyang'anyiro cha urais. Kregla pia alielekeza lawama kwa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini kwa kutowajibikia katika utendakazi. Na ripoti hiyo pia Kregla ilipendekeza tume hiyo ivunjwe na ibadilishwe na ingine iliyo huru basi iundwe. Kinyume cha uchaguzi wa rais, uchaguzi wa bunge la Kenya mwaka 2007 uliendelea bila matatizo makubwa. Na kwenye mafikio ya Kibaki, yani achievements, kufikia Machi mwaka 2013 alipomaliza miaka 10 ya uongozini, Mwai Kibaki aliacha taifa katika mwelekeo mzuri kiuchumi. Hii ni baada yake kukuza utajiri wa taifa kwa 367% tangu alipoingia madarakani mnamo mwaka 2002 na kulikomboa kutoka kwa shimo la madeni.
Alipoingia uongozini mwaka 2002, Mzee Kibaki alipokea Kenya iliyokuwa na utajiri wa trilioni moja kutoka kwa mtangulizi wake Daniel Toroitich Arap Moi. Hata hivyo, mabadiliko aliyoleta ya kiuchumi kama vile kuwekeza katika sekta za elimu, afya na kufadhili wananchi kupata mikopo kwa riba ya chini ili kufanya biashara yaliinua uchumi wa Kenya na kuboresha maisha ya wananchi kwa viwango ambavyo havikuwahi kushuhudiwa awali. Hali mpya ya kujivunia na kuhusishwa iliipa nchi msukumo na Wakenya wenye bidii walianzisha biashara kote nchini, huku miundo misingi iliyoboreshwa ikifungua masoko mapya. Kibaki pia alianzisha elimu ya bure ya shule ya msingi na upili na kubadilisha maisha ya takriban watoto zaidi ya milioni mbili ambao hawangeenda shule. Alipokuwa akiondoka mwaka 2013, deni la Kenya lilikuwa 46.5% ya utajiri wa kitaifa kutokana na kukua kwa uchumi na kukopa madeni ya riba ya chini na masharti nafuu ya kulipa, hali iliyokomboa Kenya kutoka kwa masharti waliokuwa wakikopesha kuhusu jinsi ya kuendesha shughuli zake. Sarafu ya Kenya pia ilikuwa imeimarika kwa kiwango kikubwa na hivyo kupunguzia serikali mzigo wa madeni. Kustaafu kwake. Mwaka 2013, Rais Kibaki alistaafu na kukabidhi mamlaka ya uongozi kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Samoei Ruto. Kifo. Rais Kibaki alifariki tarehe 22 Aprili mwaka 2022 na kifo chake kutangazwa rasmi na Rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta kupitia televisheni ya taifa. Kama Bethel Clouds TV tunasema Mola ailaze roho yake mahali pema, penye wema, penye wema.